Yesu asifiwe. Na kusalimu kwa jina la Yesu. Kwa majina naitwa Pastor Fortune Shayo. Na nakwenda kufundisha tena somo langu ambalo linamtoa mtu kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Na somo langu linahusiana hasa sana sana linagusia kwenye swala la mahusiano. Hususani wanawake na wanaume. Somo langu linasema usitegemee mwanamke akawa jinsi unavyotaka. Narudia tena, usitegemee mwanamke akawa jinsi unavyotaka. Jaribu la mwanaume. Jaribu la la muda wote la mwanaume maishani ni mwanamke aliyenaye karibu. Narudia ili unielewe vizuri, na naomba unielewe. Namaanisha kwamba jaribu la muda wote maishani kwa mwanaume ni mwanamke aliye karibu naye. Kwa sababu gani? Kama jinsi maisha yalivyo na changamoto, na ndivyo hata mwanamke alivyo katika maisha yako. Yani kama vile jinsi maisha ya kawaida yalivyo na changamoto, na ndivyo maisha ya mwanamke uliye naye na pia anakuwa na changamoto. Kwa nini nimesema kwamba jaribu la muda wote la mwanaume maishani mwanamke aliye naye? Usiniwazie vibaya au usinifikirie vibaya kwa kuwaza kwamba yani kuwa na mwanamke karibu ni jaribu, au wanawake wasije akasema kwamba kwa nini huyu mwanamke anaongea hivyo. Nina maana kubwa na namaanisha na vitu vingi ambavyo nataka uvielewe leo. Simaanishi kwamba mwanamke ni jaribu. Simaanishi kwamba mwanamke uliye naye anaweza akawa majaribu kwako. Hapana. Kuna vitu ambavyo nitakwenda kuviongea na utavielewa kabisa kabisa. Ninapoongelea kwamba jaribu la muda wote maishani mwa mwanaume ni mwanamke aliye naye, namaanisha kwamba mwanamke anayekupenda lazima anakupa changamoto. Yaani mwanamke anayekupenda lazima anakupa changamoto. Kivipi sasa? Mwanamke anayekupenda ni vigumu kuwa changamoto kwako wenda kama hajakupenda. Yaani mwanamke anayempenda mwanaume, yaani yule mwanaume, lazima upate changamoto. Na ukiona mwanamke uliye naye hakupi changamoto yoyote, my dear, huyo mwanamke ana upendo wa kweli kwako. Kwa sababu mwanamke huwa ana tabia ya kumchallenge mwanaume anayempenda ili kujua tu kwamba bado anampenda. Na hiyo ndio nimesema kwamba jaribu kubwa la mwanaume siku zote maishani mwake ni mwanamke aliye naye. Kwa hiyo mwanamke ana tabia ya kumchallenge mwanaume kuangalia, je, upendo upo? Yaani wana tabia ya kujaribu upendo na kupima upendo. Na nataka nikuambie jambo moja. Mwanamke, binti, usizubutu kujaribu upendo wa mwanaume kama wewe mwenyewe haujui maana ya upendo. Kwa sababu unapojaribu upendo wa mtu unaweza ukapata hasara ya mambo mawili. Aidha unamjaribu kwa kujua kwamba nataka kupima upendo, unakutana na hasara ya kwamba yule mwanaume na yeye hajui maana ya majaribu, hajui maana ya challenge, hajui maana ya hivyo vitu. Kwa hiyo yeye hajawahi kuishi kwenye mazingira ya kupenda au ya kupendwa. Yeye yuko kwenye maisha yako ni kwa sababu tu ya kivile alivyo. Lakini sasa wewe unavoingiza swala la kumchallenge, kumuonyesha, kupima upendo, angalia usije ukakuta ukakuta umepata hasara ya yeye kukuacha na kumtafuta mtu ambaye hamsumbui. Kwa hiyo mwanamke asiyekupenda ni vigumu kuwa na changamoto kwako. Kwa hiyo ukiona mwanamke uliye naye yani ni hakupi changamoto yoyote, jua tu kwamba yani hapo upendo bro. Hamna upendo. Yani haupendwi hata kidogo. Mwanamke huwa nimekuambia challenge yake kubwa ni kupima nini upendo. Kadiri unavyoishi, anavyohisi yani kadiri wewe mwanaume unavyohisi umemweza mwanamke, umemdhibiti, umemweka kwenye imaya yako. Na ndivyo kadiri yule mwanamke anavyozidi kukuchallenge. Kivipi sasa? Ndio maana nakwambia kwamba yani wewe unajua kwamba umemweza kwa kumfanyia kila kitu. Na kujua kwamba kwa hiki nilichokifanya hiki tayari nimeshamweza. Na nataka nikuambie kwamba jua tu kama vile yani kama anakupenda bado ataendelea tu kukujaribu. Umfanyie kila kitu uone kwamba umeweza, na bado ataendelea tu kufanya kile unachoweza. Mwanamke
ana uwezo wa kumwambia, yaani mwanamke una uwezo wa kumwambia kwamba nimefanikiwa. Mwanamke unayempenda, anayekupenda, una uwezo wa kuja hapo kumwambia nimefanikiwa hiki, nimefanikiwa hiki, nimekufanikiwa hiki. Yaani ili ujue kwamba yule mwanamke ni wa aina gani na tabia yake ni aina gani. Yaani ana uwezo wa kukujibu jibu ambalo hata wewe mwenyewe unajiuliza kwamba inakuwaje. Ni kwa sababu gani? Mwanamke siku zote hana shida na mafanikio yako, hana shida na pesa zako, hana shida na kazi yako. Ana mwanamke ana shida na upendo na uaminifu wa mwanaume. Narudia tena. Una uwezo wa kumwambia mwanamke umefanikiwa sana, umepata hela sana, na akakujibu tu sawa, ukajiuliza ina maana hajafurahia, hapo hujamweza. Narudia tena, mwanamke hana shida na pesa zako. Mwanamke hana shida na mali zako. Hana shida na kazi yako. Mwanamke yoyote ana shida na mwanaume anayempenda na anayemuonyesha uaminifu pekee yake. Kwa hiyo hilo ndio ujifunze leo kama mwanaume, ukae ujue kwamba kumbe jaribu kubwa la mwanamke nilionaye ni changamoto ambazo anazoniletea. Na kama na ukiona siku zote mwanamke akuchallenge kwa kitu chochote, kifanya hiki sawa, umechelewa sawa, hujamjibu message sawa, hujaongea hiki sawa, ukao ukijua kwamba huyo mwanamke hajakuweka ndani ya moyo wake, haupo moyoni mwake. Yani ndio ile tunayosema kwamba kimwili yuko na John, lakini kwa namna ya moyo wake yuko na Abdalla kule. Kwa hiyo ukao ukijua kwamba kuna mambo mawili hapo. Ukao ukijua kama huyo mwanamke anakupenda kweli, ukao ukijua kwamba jaribu lake kubwa ni kukufanya sasa wewe uishi kwenye nini zile challenge zake na uweze kuzishinda. Ndio maana ngwambia mwanamke hana shida na hela zako, hana shida na mali zako, hana shida na kazi yako nzuri. Mwanamke ana shida na upendo wa kweli na uaminifu wa mwanaume. Unaweza ukawa na kila kitu lakini bado utashindwa kumdhibiti mwanamke na kiasi gani unampenda na kumhitaji maishani mwako, bado mafanikio yako yatakuwa hayana maana chochote. Yaani unaweza ukampenda mwanamke, ukamuonyesha kila kitu, ukamuonyesha hela, ukamuonyesha mali, majumba, lakini kama mwanamke bado hajakaa kwenye msimamo ule ambao anajua kwamba hapa kuna upendo wa kweli, bado inakuwa kwake sio kitu chochote. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawake ambao fedha, mali, sijui nini sio kitu, ila unaweza ukawa huna kitu na ukawa na upendo wa kweli na uaminifu, na akakuona wewe ni bonge la tajiri na ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana. Kwa sababu akili nyingi za wanawake zimekaa kwenye, yani kwenye hisia, yani anahisi kitu fulani. Kwa hiyo anapohisi kwamba huyu mtu ananipenda na ni mwaminifu, ni rahisi sana kukuona wewe ni tajiri, na ni rahisi sana kukuona wewe ni mtu ambaye mwenye mafanikio sana. Kwa hiyo kila muda mwanamke huwa anajaribu kumchallenge mwanaume, kwa sababu huwa anapenda kuona uwezo wa mwanaume kama bado anampenda. Kwa hiyo asilimia kubwa wanawake wengi wana ile tabia ya kukaa. Unaweza ukakaa naye hapo, umekaa naye akakuuliza kitu cha ajabu sana, unajiuliza kwa nini ameniuliza swali kama hili. Anakuuliza tu swali la yani kwamba hivi una yani umekaa naye ni miaka miwili, lakini mtu anashangaa tu anakuuliza hivi unanipenda? Waza hilo swali. Unakuja kuniuliza swali unanipenda leo. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tu anataka kukupima uwezo wako. Waje, bado una nguvu ya kumpenda? Yaani anapima uwezo, anapima nguvu ya mwanaume upoje. Sio kweli mwanamke pale anapolalamika kuwa haimaanishi. Wakati mwingine mwanamke analalamika ili uanze kufunguka na kuongea. Wakati mwingine mwanamke anapokulalamikia, kwa hiyo uwe na akili wewe mwanaume ya kutambua kwa mdomo. Biblia inasema kwamba wanaume ishinde wanawake. Ni kwa nini? Kwa akili. Kwa sababu mwanamke anapokuletea malalamiko, anapolalamika hiki, anapolalamika hiki, anapolalamika, anatamani ufunguke, waze kumwambia mimi sifanyi hiki, sifanyi hiki. Ile ndio furaha yake. Yaani furaha ya mwanamke siku zote ni wewe mwanaume ujieleze kwake. Kwa hiyo unaposhindwa kujieleza kwake, anaona kama umpendi. Na mwanamke anapolalamika, anaponungunika, anategemea mwanaume ukae naye chini, uanze kumwambia kuna shida gani imetokea, mke wangu, baby, si nini, majina kama yote. Anatamani umwelezee, anatamani umwambie mke wangu haiko hivi, mpenzi wangu haiko hivi, mbona mimi 1, 2, 3. Hile ndio furaha yake, na ndio maana yake amekuwa sana kwenye kukuchallenge, anapima uwezo wako.
ukoje, yani wewe ukoje kwenye moyo wake, ukoje, yani wewe umemwekaje kwenye moyo wake. Kwa hiyo unapokuta kwamba anakuletea vi slogan ambazo wewe usipendi, usianze kukasirika. Jua tu mke wangu huyu hapa anahitaji nimsikilize, anahitaji nimwambie. Yani unapojieleza, unapomwambia kwamba haiko hivi, iko hivi, imepita hapa, ikaenda hapa, mwanamke yule anakuwa amepata nini? Furaha. Na unamkuta kwamba yeye amekuwa ni mtu wa tofauti, na upendo unakuwa ni mkubwa, na mwisho wa saa unakuta amefanya vitu ambavyo wewe ulikuwa uwazi kwamba anavifanya. Yaani ndio furaha ya moyo wake. Kingine ni kwamba mwanamke anapokuambia hakupendi au tuachane, lengo lake kuu huwa ni kukuona kama bado upo naye moyoni mwako, au ndio hivyo umeshamwacha tangu zamani. Hichi kipengele ni kibishi sana, kwa sababu kuna yule mwanamke, unaweza ukawa una mahusiano na binti au mwanamke msichana hivi. Msichana au anakwambia kwamba kwanzia leo mimi na wewe tuachane. Mimi na wewe basi bwana. Yaani kama ndio hivyo basi. Lengo lake sio kwamba tuachane. Lengo lake anataka kuangalia, je, huyu mwanaume kweli ananihitaji kwenye maisha yake? Huyu mwanaume yuko tayari kwangu? Kwa hiyo yani vile vitu anavyovifanya pale sio kwamba anavifanya ili muachane kweli. Lakini ukikuta mwanaume mwenye hasira, mwanaume ambaye yani tayari ameshajeruhiwa na watu wengi huko. Kwa hiyo mwanamke unapoingia kwa yule mwanaume, angalia sasa kwamba ni wakati gani unamuelezea kwamba tuachane. Unaweza ukamwambia tuachane na nakwambia tu ni sawa tu, kwa sababu yeye hajui kama una challenge. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sometimes vinaweza vikaumiza, sometimes vinaleta vinakufanya hata mwanamke sasa ukapoteza nini, mwelekeo, kwa sababu unaenda kufanya tukio eneo ambalo sio sehemu ya tukio. Kwa hiyo jitahidi na uangalie kwamba kama unataka kumfanya mwanaume upime upendo wake, upime uwezo, angalia maeneo na mazingira ambayo unapelekea kwenda kumfanya huyu mwanaume sasa agundue kwamba huyu mwanamke kumbe alikuwa ananitania. Kuna watu wengine ukiwatania tu kwamba tuachane, message moja tu, biashara imeisha hapo, kwamba hakuna tena kinachoendelea hapo. Kwa asilimia kubwa mwanamke huwa hamwamini mwanaume kwenye kutulia na mwanamke mmoja. Wanawake wengi asilimia kubwa hawaamini kwamba mwanamke ana uwezo wa kutulia na mwanamke mmoja. Na kwa asilimia kubwa mwanaume huwa haamini mwanamke kama anaweza kutunza siri zake au mambo yake. Sio kweli kuwa wanawake hawana shukrani, isipokuwa wameumbwa kuwa hivyo ili wa challenge kwa lengo la kuwajenga na kuwaimarisha wanaume. Asilimia kubwa ni kwamba hapa tunaangalia kwamba sio kweli kwamba wanaume yani kuna ile tabia imezuka kwamba yani wanasema wanawake au wanaume wanasema kwamba wanaume wote ni watoto wa baba mmoja, au wanawake wote ni watoto wa baba mmoja. Sio kweli. Mimi nataka nikwambie tu leo kweli kwamba uwezekano wa mtu kuwa na mtu mmoja upo, uwezekano wa mwanamke kuwa na mtu mmoja upo, uwezekano wa mwanamke kuwa na mtu mmoja yupo. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu tu kwamba wewe haujawahi kukutana na mtu ambaye wewe amekupenda, na wewe hujawahi kukutana na mtu ambaye wewe unapendana naye. Na ndio maana yake unaona kwamba hakuna mapenzi kweli, na hakuna mwanamume mwenye mwanamke mmoja, ila mwanamke mwenye mwanaume mmoja yupo na mwanamke mwenye mwanaume mmoja yupo. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe sasa kuamua na kujituma na kujua kwamba lazima mimi nijenge kitu ambacho kina msimamo. Kumbuka kuwa hitaji la mwanamke ni la kihisia. Hitaji la mwanamke la kihisia. Hivyo ukitaka awe jinsi unavyotaka utakuwa unachelewa kwa kuwa na kuwaelewa wanawake. Wanawake wengi wana ile yani hitaji kubwa la mwanamke ni hisia. Mwanamke anapenda kwa kuhisi. Mwanamke apendi kwa tamaa. Na ndio maana yake asilimia kubwa ya wanawake wengi ukimwona mwanamke amemchiti mwanaume, ni kwamba mwanamke huyo amefikia mwisho. Ni kwamba amefanya maamuzi, na amefanya maamuzi ya kina, kwa sababu sio rahisi mwanamke kuwa na hisia na mwanaume mwingine ambaye yeye hajamweka kwenye moyo wake na kwenye akili yake. Na ni tofauti na wanaume. Wanaume huwa hawapendi kwa hisia, wanaume wanapenda kwa tamaa. Kwa unakuta kwamba mwanamke mpaka awe na hitaji la kumhitaji mwanaume mwingine inamchukua muda sana. Na ndio maana yake wanaume, nataka niwaambie kitu kimoja leo. Yaani ukiona kwamba
umekuwa na mwanamke na ukaona mwanamke yule ameamua kutoka kwako akaenda akawa na mahusiano ya kimapenzi na mwanaume mwingine, hajaanza sasa hivyo, yani ni kwamba ni jambo ambalo amelichukulia muda mrefu sana, ni jambo ambalo amekanalo muda mrefu sana. Kwa hiyo ameona kulikoni kuendelea kuumia, kulikoni kuendelea kuteseka, ni aheri akatoka mtu mwingine akamsaidia. Na ndio maana yake watu wengi wanaoacha wake zao au wapenzi wao idol, yani kwamba hawajui hali, hawapigi simu, unakuja kukutana naye usiku kwa usiku, akikutana na mtu akianza kumpa muda wake, akianza kumuuliza sijui umefanyaje, imepanda imeshuka, tayari moyo wake na hisia zake zinaanza kuhama taratibu taratibu. Mwisho wa siku unajikuta kwamba mbona mke wangu amebadilika? Mke wako hajabadilika hapo, mke wako amebadilika pale ambapo wewe ulianza na wewe kutokumpa muda wako. Kwa hiyo mwanamke siku zote hana shida na pesa za mwanaume, hana shida na mali za mwanaume, hana shida na kazi nzuri ulionayo. Mwanamke hitaji lake ni la kihisia, na mwanamke siku zote anachokihitaji kwa mwanaume ni upendo wa kweli na uaminifu kwa mwanaume. Kupitia somo langu hilo, Mungu akusaidie sana uweze kujua namna sahihi ya kuweza kuyatengeneza mahusiano yako na yakawa sawa. Kwa ushauri na maombezi utanipigia kupitia namba zinazofika hapo chini.